Commander. My friend. Wili amenipigia simu akaniambia kazi imeonekana yenye mlikuwa mnaulizia na kuuzo. Ni nani alimuuliza? Oga, that way talk. Repeat again. Ni nani alimuuliza? God forbid. Sijui lakini hivyo ndivyo ameniambia. Unisikilize vizuri sana. Yaani mimi nikaa hivyo tu nikusikilize. Pia wewe huwa una joke sana. Si usikilize tu my friend. Acha story mingi commander. Fanya haraka muendea hiyo job ama wase wafike huko. Who is saying that? Unajaribu kusema aje? Naona haitawezekana. My friend, I'm disappointed in you. Na unitia kuuzo juu ni kama utaki hii job. Alienda. Jesus Christ. Yaani siku hizi anatoka tu bila kuniambia. Vindu vichinjanga. Hata kama ni kuchange, amechange haraka anje. Utajua haujui. Nijue nini? Kitu najua tu ananipima. Kwa nini unaongea hivyo? Siku hizi unaenda shughuli zako bila kuniambia. I hate you. Yes. You hate what? Hata anajua kuhate ni nini? Hapo ndugu yangu umenidharau. Nimekudharau juu uko na utoto. Watoto ukiwa wengi alike hiyo ndio utoto ama. Hey. Amo. Acha story mingi hapa. Wiria ameniambia amepata job yenye alikuwa unaulizia. Saizi bado siwezi. Yes. Bona. Hii swag yangu inakaa mjengo. Hata siamini ama hivi ndivyo mnaweza behave. Kama utaamini amini, kama utaamini this time around utajua.